Kwa majina naitwa Eli Opondo, mimi ni host wa Champions of Peace Radar Show. Radar Show is a digital platform that brings voices of local communities on issues to be the peace and security. Today I'm privileged to have the Vice Chair of the Interfaith Inter-Religious Council within Masabit Council, Reverend. Thank you for coming. Francis, can you introduce yourself? Kwa majina. My name is Jina Yangu, kamili ni Reverend Francis Lemwemu. Kutoka Interfaith, Vice Chairman Interfaith. Yes. Marsabit County. Yes. Na nashukuru kuwa pamoja na nyinyi siku ya leo. Pastor, janga la ukabila imekuwa changamoto kubwa hapa Kenya. Kweli. Na ukabila pia ni muhimu kwa ushirikiano wa kijamii katika Kenya hii. Kweli. Lakini ukabila pia imeleta shida mingi. Tumekuwa na vita ya ukabila, imedisplace watu wamekufa. Kama religious leader wa Inter-Religious Council, kazi yenu ni ipi kuleta usama kati ya wakabila ambao wanazozana? Kwanza kabisa tumeform hiyo Inter-Religion Council pamoja na Waislamu na Wakristo wote, all denominations, tumeweka pamoja, tukachagua committee ya county ambaye ni Masabit Interfaith Council. Tuko na chairman, vice chairman na all committees, na pia hiyo ika extend mpaka kwa sub counties. Tuko na sub county chairman ili tujaribu kuleta watu wetu pamoja kwa njia ya Ukristo. Kwanza kabisa tumejaribu kuweka Wakristo pamoja kwa michezo. Vijana tunaleta kutoka kanisa nyingine wakutane na Waislamu wakicheza pamoja na kuhubiria hawa ya kwamba sisi ni watu moja mbele ya Mungu. Absolutely. Na watu wote wamekubali, wameona hii ndio njia ya kufuata. Mambo ya ukabila isaidie sisi. Sisi wote ni wandugu na Mungu ametumba sisi wote pamoja na watu wanaishi sasa kwa amani. Kwa sababu wamejua ya kwamba Mungu ndio ameumba sisi wote pamoja. Ukiwa Waislamu, ukiwa dini gani, so tumeungana pamoja kuhubiri amani ndani ya watu wetu. Okay. Na kama Inter-Religious Council, mnafanya kazi na serikali, vitengo za security, hebu tueleze vile mnafanya na vitengo vya kisecurity. Security kuna hao pamoja ili kujaribu, wasijaribu kuharas watu, wawe wakikuma kuna shida, wa involve sisi, watu wakishikwa, tuwe pamoja nao tujue ni nini wamefanya, na tuhubiri ya kwamba wawache binduki badala ya kuenda kutafuta hawa, kwa sababu sasa community wanashirikiana na hao wakora. So sisi tunashirikiana na serikali pamoja na community kuhubiri hii bunduki itoke ndani ya watu. Asante. Ndio. Ya mwisho nafurahi sana kumefika Marsabit. Okay. Na naona vile mkutano tulikuwako, nyinyi ni watu wa maana sana kwa kuleta amani. Yes. Marsabit. Tafadhali nawaomba mkirudi, msitusahau, mrudi hapa. Asante sana Reverend. Tutafanya kazi pamoja. This is Radar Show, a digital platform that tries to amplify local voices in terms of peace and security. And today we are privileged to have Interfaith Council from Masabit County. Thank you for the good work you've done.